to ensure that young people in Kenya monetize their talent. Na ndio sababu hiyo tumeleta hapa walimu wa kuwafundisha vijana wetu. Na mimi nimefurahi ya kwamba watu 500 wakiwemo watu wa kijiji hii tayari wamesomeshwa hapa kupitia kwa hii digital hub. Na tunataka tuhakikisha kwamba kazi hiyo inasonga mbele. Tumekubaliana watu wa Kipsoen. Eh? Na mbali sasa na hii digital hub iko hapa. Tumebadilisha sheria. Uyu Kipsanai atajenga ICT hub katika kila ward katika hii Elgeyo Keyo Marakwet South. Sasa nyinyi ma MCA mujipange na mjumbe wenu. So that hawa vijana, tunataka vijana 200, 300, 400 wawe katika kila ward, wajipange na mambo ya digital jobs, wajipange na digital commerce, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mapato, ndio tuweze kufukuza umaskini na tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Muko tayari tuendelee na hiyo kibarua? Sawa sawa. Na mwisho mimi nimefika hapa na nimeona mko na jengo hapa, huyu mjumbe wenu alikuwa amenieleza kwa sababu tunataka kupanua hii college. Na mmenieleza ya kwamba mnataka hii college iwe National Polytechnic. Ala? Mulikuwa na hiyo mpango? Mulipanga tangu lini? Kitambo. So kwa sababu tunataka kuinua hii iwe National Polytechnic. Unajua haiwezi kuwa National Polytechnic ikiwa rejareja, lazima tuongeze maneno ipande juu. So huyu mjumbe wenu nitaenda nipange pange niwasaidie milioni 10 ya kusaidia kuinua hii. Wewe mheshimiwa nakushukuru umeweka pesa ya CDF. Na nimekuongezea pesa ya CDF kidogo uendelee na hiyo kazi. Lakini pia nitawaongezea milioni ingine 10 ndio tuweze kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha hapa. Pia mimi nataka nikwambie mheshimiwa upangane na wizara yangu ya mambo ya housing. Najua tuko na vijana 1800 hapa. Wengi wanaishi huku kwenu na wengine wanaishi mahali ambapo kuna matatizo. Kwa hivyo mimi nataka hapa tujenge hostels ya hawa vijana. Kwa hivyo tayari tuko na pesa ya kujenga hostel ya vijana 600 wa kwanza. Na hiyo kandarasi itatangazwa mwezi ujao. Kwa hivyo nyinyi muanze kujipanga, nyinyi mtaanza kuja kujenga hapa. Tukitangaza kandarasi next month, pengine mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuwa na contractor hapa akuje aanze kujenga ndio vijana wa hapa waweze kupata mahali pazuri pa kuishi na kusoma. Na nyinyi pia muanze kujenga huko hostels huko kijijini. Hostel unajenga alafu tunakulipa kitu. Ana mume jasili? Eh? Si hata nyinyi mnataka kitu? Muweke kwa mfuko. So pangeni huko, lakini ya kwanza 600 tutakuja tujenge hapa. Na vile vile tutajenga kwa zile TVET zingine zote ambazo tuko nazo katika county hii na katika taifa letu la Kenya. Na vile vile tumekubaliana hizi makompyuta ziko hapa. Sita tayari ya hii county every technical training college iko na computers. Alafu tutalete zile zinaenda ICT hubs in wards ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawashukuru watu wa county hii kwa sababu ya bidilisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nasema asante sana. Muendelee kufanya bidii, muendelee kutusaidia kuzalisha chakula ndio tuondoe aibu ya njaa, tupunguze gharama ya maisha na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Hakuna vile Kenya inaweza kusonga mbele, ni jukumu letu sisi wote kuungana. Tumekubaliana? Mimi nataka niwahakikishia kwamba vile tumekubaliana sasa. Hapa mbele simuliona maneno nimefanya hapo. Ndio nipange hii serikali tena vizuri. So nikipanga hii serikali vizuri, mimi nataka sasa tuungane kama Wakenya wote ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa zote.